Ndugu watazamaji ya television yangu, mimi nafurahi tena kupokea leo honorable bwana Le Petit, president de jeune ya Ituri yote. Leo nafika na jina mpya, mbele tulikuwa na muita bwana Le Petit ko notable ya Ituri, ya ba Ituri yote. Mimi leo nafika na jina ya mpya, anasema yeye ko honorable président ya ba jeune Ituri yote. Bwana Le Petit, message kana natufikisha tena leo siku mingi ulipotea. Merci wa majournaliste. Kitu mina fika tufe mambo ya kusema taximene yote ya Ituri auza permis. Mi panongea juu ya plaque. Plaque taximene auza aenda na wapi? Mi nasema tufe taximene auza permis. Na ba taximene mwa kita taba la bara pale mwa sikia mi. Ya kusema mi gasha sema ta kati yenu natembea kati yenu pasi pala fasi yote mkujipe. Ropo emigaje ndibele mbabo. Ilipipa siyote mina tembea. Ya kusema mina sema tufe taximene yote auza permi. Mi panongea juu ya plake. Plake taximene auza aenda nae wapi. Mungani kwe sekrite kama kimi anakuya ba taximene mutaitika mutauza plake. Kwa sasa mina si kwa muuza permi. Permi yota onia ya kusema kwa wana tonga tabatu wanapengo nini. Ya kusema wakati wana tonga tabatu wanaonesha ya kusema uweko shofere. Basi kwa nini baba Le Petit leo bwana Le Petit unakatala watu bauze plaque? Oro mimi naanza document yote ko très nécessaire ku chauffeur mwenye kunapita kwa barabara. Okay mama, journaliste mimi napenda kwa déclaration yangu mimi pana katala taxi mimi kuuza plaque. Taxi mimi tauza plaque atembea na wapi? Taxi mimi tauza kwa ayetembea na wapi? Tasema tauza plaque anaanza enda pele kata batu tangia hapa naenda pele kata batu taku magi au tuko kwa sekurite nji hapana. Ese tasema tauza plaque ete kati ndani apunya ndani apunya hapa tu. Mwezi panyikana batu wa Kisangani bano kiba kuna uza plaque ya kusema bako naenda nae traje mbali mbali. Nipa na tapela tasema na uwezi uza plaque. Tasema tauza na plaque siku mi naona kimia na ngia njyo tasema tauza plaque. Ndio kwa sasa nimu na tuwa tasema na uza njyo permis. Est-ce que quoi qu'ils ont assumé comme président des jeunes y a pas eu tout bien? Est-ce que va aller bas jeune y a eu tout? Bah na kusikiaka? Très bien. Mon yata fat ami, ouais on a tout bata sikia mi bana yu ami gomina zipi gani ababo. Ya kusema mi gashaka itika kukufa kwa jini yabo. Menjo leader yabo we kufia leader. Ipo kufia wazi. We yu wa mutu napasha kufa vile. Ataka kama upa nina kufa nina ugiwe ta kufa vile. Mie mina deside ou puis à ta réfugié taximène ou qui a ta nano qui a ta nani tout fait taximène à ouz en j'ai permis mais pas n'en gagne tout fait tu as mané une guinée mais pas n'en gagne tu as mané non plaque pas n'en gagne mais n'en gagne tout fait tu as mané la permis tu y a point de nos attends à moutou van aouiz taximène à ouiz à ouer permis taximène ouais sur l'isole plaque mané non quand y a mouche la pacha à l'étier message et comme message y a mouche la pacha à l'étier bah jeune et autre et tout mais y a vu quoi faire t'as notable et ouais honorable et ok bata nani kitu yote mita kinyemi na si mina si taximene yote auza permis asiuza plaque mi panaongea juu ya plaque taximene yote auza permis atere mi kunaongea bataximene bako napita bako nasikia bako nayua ile kovite bako kunaongea taximene auza ndio permis hapana plaque hiyo kitu mimi nasema ndio sana ajiatake sana mambo ya basiuze plaque. Mina aza maneno na plaque bashaka acha biko ongea tajia maneno na plaque upe ulisikia quelque part biko ongelea tena mataka kutisha maneno na plaque. No mi pa nasikia me mina sema kusema mi ba wakati nasikia ba kunaenda uza pengi batawaza ba kunaenda uza plaque mi naongea tu fait tu maneno ya permis mi napenda taximene ango yote mi napenda taximene ango yote pia na permis ya kusema kwanza unatonga mtu watauliza wewe permis. Je n'ai pas de taximène, je n'ai pas de permis. Je n'ai pas de permis. Je n'ai pas de permis. Je n'ai pas de taximène. Je n'ai pas de taximène. Je n'ai pas de permis. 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 Je n'ai permis. Je n'ai pas de permis. Je n'ai pas de permis. Je n'ai permis. Je n'ai pas de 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 permis. Bwana Le Petit honorable à ma jeune Ituri yote.
mina furai sana kutena leo batu batapata furai sana juu naongelea ba jeune en faveur yabo. Merci beaucoup. Merci maman journaliste.